Country gani imestrike deal? Canada. Buda boss unajua Canada. Raziko Canada zinakapitia. Zii, Canada sindi iliruka. Gava yenyewe. Ilisema Ruto wacha mchezo. Sisi hatuja sema, alikuwa amesema 200,000 jobs. Gava ya Canada nilimwambia wacha kudanganya wananchi. Wacha uongo mzee. Unajua raia mob ni lazy. Yes, unajua. Raia sitaki kufanya kazi. Nina kapesa ya bure. Kapesa ya bure. So kia muna patuwa kaso mwaka. Yeah. So nunununa, ai. Mimi ni compete na iko nini na aina. Lakini mimi nikikuzishwa jo uta unaona vile tumeanza unaona vile tumeanza ku reduce raia yetu tunalipanisha ndege ile raia ilikuwa inakaa hapa ilivutiwa tu na arifu ya Oscar Sudi. Wewe ndio unaitwa iko nini? Acha ujinga. Mimi ndio najua ile kitu iko. Unataka kitu iko nini? Iko ticket. Juu ingepata tu kile nataka tu tukiwa kwa mata tu kile kilimata tu kufika raka tu kufuliana tu kurukiana tu patuli hata tu wache tu. Ni the weekend update nikiwa Ian Thiong'o the legend himself. Rapture the scientist. Na of course before tuanze show niko na ngoja ira lazima jipapase uso. Eh hey, mtu wangu unajua nilikuwa pasta so I think mimi ndio sijageti hivi yani ni colleague mmoja wetu kwa majuu. Mm. Wewe uko na kuna design zingine si za Kenya. Design gani hizo mtu? Design gani hizo? Fungua robo touch up. Zi hiyo hiyo ndo kwa vako yangu David. Eh hey, vako unajua afya ikiwa nikibonga kidogo. Mm. Chicks zinaanza ku sweat sana ziku. We are looking for someone who cool this dude down. Hey, yani hata nimebakisha kuleta za kitchen kuzile za kiraya. A fun. Kuna story zingine jo. Na of course niko na ngoja umalize socks may take forever. Eh hey, socks lazima ndunge. What you don't know kinyeme kama niki notice. Mm. Since raya ishiye, every weekend update tunafanya na socks mpi. Socks ni mbichi. Na yenye unakamko umevaa, si yenye unafanya show na ayo. Zizi, mtu wangu, zizi. Uo show na gamaiwe dhati ya natumia gari moja 2 days. Wewe ni mtu ufuatilia mewe. Mimi ufuatilia. Ushona. Ba, uo ni Mayweather. Unajua, do yake ni all weather. Si atio, atio najua hakuwa na sponsorship ya gloves this season. Zizi. Naona tu nakaanua tu like. Kwani? Nakaanua. Dude, niambie tu, kama umepata ka sponsorship deal. Zii, kuna mother hapo town anaonaga iko nini. Habari, tenua socks. Nipe mama bana, mimi ni mtu nasaidia society. Leta. Anipatia socks. Inadunga. Siku hizi napewa baka na discount. Yeah. Hizi zinafaa kuwa ngati lakini nachukua na chwani. Okay. Zimechorwa ni ka sandwich eh. Mtu wangu sasa hizi ndio formation. Unajua hizi ni zile za mzee wa nyumbani zile una ule wekelea mguu kwa stool sasa unaona kwa TV. Watoto wanakimbia. Msikimbie kimbia sana hapo kwa mguu mtoto. So Buddha, apart from new socks, what's new? Mimi niko bie. New socks, what's new? Niko bie. Sina mambo. Yeah. Nashukuru Maulana mzee. Everything imekuwa fresh. Yeah. And of course everything iko poa. Tunakumbusha nini unaweza ingia pale nini line bet. Utabaki make sure mambo iko fresh. Juu pale line bet unajua ukiingia unapata 100% bonus on your stakes, ndio? Yes. Na usisahau kuingia utuweke pale hivyo iko nini? Is a promo code. Promo code unasema iko nini? Na inabidi tusaidiane in this journey. Kwele. So ukiingia pale tu line bet promo code useme iko nini na ni 100% bonus guaranteed on your stake. Na if you have a problem just unaingia tu pale hivyo customer care. Unaambia ni aje, I've encountered these problems, so and so. Now atabaki wamekusort. Eko nene? Eko nene? Eko nene. mental health awareness, una nini? Unakunywa chai kama mtu wako. No, una kachapa kangiai ni kama. Najua mtu wakisha chapa.
akisha kameza. I mean it taller mtu wangu in case watu wajui mimi ni taller. So mental health awareness. I mean iko fit mtu wangu, sio jamii kwa TikTok. Nimekuwa TikTok. TikTok siku hizi kuna ma trending videos. Yeah. Pale kuna dema anaitwa Alicia Kanini pia anafanya anafanya things. Anafanya mabig. Ziko mbona ana run big things pale. Yeah, ana run big things. Ana run big things. Hata nishapatiwa badge ya top fan. Ni nini mzee? Yeah. Watch hours. Naingia na account ya kijana juu nilionea ya Rapture Scientist ni mwadhara. So of course, so okay, I'm curious now. So ukimwacha na ni like mnaanzana vizuri ama mnamu instruct nyana fanya ama... Zii, mimi ni mpenzi mtazamaji, mimi ni kuona. Kuna wale ambao wana comment, lakini mimi ni mpenzi mtazama. Wewe ni mpenzi mtazama. Mimi ni kuweka tu fire emoji, vitu kama hizo. Naweka ka fire emoji hapo, kuanza kuzitoka toka kaka live mtu wangu. Mimi niko tu hapo, ni usiku wa manane. Wale watu wako na mabibi, wako na mabibi. Zidi mejikilia simu. Uko na Kanini. Kanini kega. Kanini kega. Kanini kega. Mi niko na... I think me I'm stressed. Mi itabidi kwanza nipatia na mental health awareness yangu before yako. Mpaya na Buddha. Mi finance bill jo. Nakumbuka tukiwa live na Mwafu niliguzia. Of course yora ina zusha vile. Of course alirant for quite some time. Kusema is coming back to unsystematic country and an awful nation. Yenye it has the capability of doing so much. And yet ina do so much to make sure inarudisha nini wananchi nyuma. Ama driving itself backwards. And it's sad. Of course kuna history ya finance bill yenye of course nikiangalia tu proposal mimi sijui wase wanaiguzia wapi wanaitoa wapi nimekuwa reluctant on that side because kuna raya zimeenda zimeichambua jo na inakani kama inakani kama ile nini unajua Bible zote unapatanga nini this page ya kwanza na hii chapter za kwanza na ya mwisho hakuna mtu usoma. Unajua ujengi ya chachu kaambua ti na leo tutasoma in the book of Revelation. Najua juu inakuanga na vitisho tu. Kweli ni vitisho tupu. Ni end of days. End of days. Seven headed beasts. Kuna hizo wanyama zitatoka kwa ocean mtu wangu. Yeah. Hiyo kwanza kuna time ilikuwa jaba. Kuna time ilikuwa jaba fama. Nilikuwa nakashikisha. Yeah. Nikajaribu kusoma hiyo Revelation. Hata usingizi kukaa. Yeah. Oceans will open up. Nashindo hizi ni gani? Mark of the beast. Just sisi tulikuwa naambiwa tukiwa toi tutakuwa nasi watatoka from. Ati before sasa tu twende maji. Me thought was your kipas ya as in tulikuwa naenda tu pale ni judgment day. So nilikuwa naambiwa ati sasa Yesu akikamia wase ukisikizo mali whatever ni mata za ma trumpets. Yesu kamia wase waki kuna raya zitaachwa huku. Zikiman earth. Natakuwa na kama kuuliza, hey ni aje, huko side gani? Alafu wakangalia kama kuna mark, sijui 666, kwa whatever. Kwa forehead. Mina wanaye finance bill iko hivi. Wale watu wenye wamesoma kidogo, wanarudi wanakuambia, dude ni aje. Ni kubaya. Mina iko ya kuliko corona. Ni kubaya mzee. I think ikisha pita, niko naambia wase, ikisha pita, watu wakae tu lockdown. Jiwale watu watakuwa na baki kwa hizi streets ni wezi. Bas. Kampuni zita shut down. Predictions are say wengi. Kampuni zita shut down. This content. Hii content yenye tunafanya. Hii content ito kuna fanya tu. Because of course unajua. No one taught us. No one aliambia Gavati msupport. Anachai kuwa content creator. Msendi alienda akapata opportunity. Yana ukajibu vile prezo anasema. Ati there's a guy just by a click of a computer. Of course wakiambia tu wase tu venture on this digital space na nini. So of course
watu wakaona like, oh, so we can make content and put bread on the table. It's not much. We don't make much, sindio? Ni tu zile za we pay bills. We pay bills. Yeah. So from that nasikia from 20% wanachukua. Yeah. Na ni gross. 20%. Ni what you made. Sema kama me make 20% ya kama $100 yenye of which inakuja ikiwa taxed already. They want 20%. So hiyo ni kama tax nyingine juu. Yeah, yeah. Sasa unajua kitu moja na igava. Kitu moja yenye inaboka kabisa na Ruto ni ati afanyi anything to make sure internet ime spread Kenya mzima. Hakuna kitu yote anadu. Ananyonga. Yeye kukaa tu pale kwa ofisi. Sasa mtu mwingine angalieni email. Email ikiongezeka ujeni YouTube inaongezeka muongeze ushuru. Unajua ni kama kudharau wananchi. Yeah. Because unajua mtu kama Obako alileta fiber optic kazini ungeona in the next like 5 years. Hata gavex amenachukua ka 10% but watu watakuwa naona vitu online like half the nation ama 3/4. Hiyo unajua ina make sense kidogo. Unajua ukasema kuna areas kama Northeastern na Central Kenya na wapi hakuna mtandao. Sisi kama serikali tutaweka 4G internet Kenya mzima alafu tu tax content creation. Hiyo sasa unajua itakuwa ina make sense. Because utajua ukiweka content hapo watu wataona Meru wapi. Unajua huko mashinani watu bado wako na mashida za internet. Sio unajua hivyo. Ukiingia tu interior tu. Hata hizi matao hizi matao nini? Si ati ni tao ndogo, tao kama Muranga, unapata bado iko na mashida za za mneti. Kuna time nimeenda Muranga, manze kuna shida za mneti. Mpaka kuna shida za network, wacha internet. Network kuvu. Kufuta jo. So, president afanyi anything ku make sure internet ime spread, but anaona hapo ndio atakulia. Huyo ni mla watu mtu wangu. Huyo ni mla watu straight because sijaona mradi yoyote. Kuna kitu niliona huyu jamaa wa ICT akisema walo. Ati wanaweka hubs. Ati watu waende kwa stage. Nani anaenda kwa stage Nairobi atoe simu? Wao watu wanacheza. Wewe unaona vile mwafu behave na simu yake. Unaona kama anasema kwa stage na tenje kama hiyo. Ati now this is the hub. Ati kula. Tuseme sio hii area hawa mbweli ni. Hub yao ni Muthuru. Mwambie mwafa tu ya iPhone yake. Ati sasa ameenda kutumia internet ya gava. Wacha iPhone yake. Unaona hii techno yangu hii. Hata GPO. GPO. Hata GPO. Sijui kama inajua GPO ni wapi. Inaenanga kama ni my pocket, nimeweka headphones. Ukipiga nachukua tu. Nachukua tu hivi. Mazao wanatumia. I don't know kama umecheki movie inaitwa Mad Max Furiosa. Sijaicheki. That's the like the company was on a back in a lawless country na nini. Guys are going against each other even I predict Kenya after this. And the worst thing ni hiki tunaenda kupita. Lazima mtu wangu unaona wa MP wa Sapre wewe ngoja ujione. So alisema kuna raia fulani alisema tuchambwa kama kama utaki nini kama utaki kulipia gari sikae nyumbani basi. Nakasema it's better being a manufacturer in Uganda. Bas, huyo MP wa Molo. Yeah. As in, sasa hao ndiyo ma MP. Unajua, one thing about, na hii ni kitu yenye, hata raya akiwa hapa, na janeza, aneza changia. One thing about ma MP wa Sapere huko Ocha, naonangani kama wajachuo. Inakuanga, naonangani ni kama wengi ya wajashikambuku. Nikiwa cheki tu, kuna major difference na hizi area zingine. Unajua hizi area zingine unazona kama tiende ya Molo huyu ni jamaa. Inaonekana anajua anasema ni unajua? Haizi sema staff kama hiyo. Unajua hata kama chama yake imesimamia utapata at some point anasema hiyo. Siezani na. But sasa ira ilikuwa ina trend. Alisema vile kwanza alikuwa anapeana ni kama maoni. Ndio ujue ni fala. Vile mimi naonelea ni mzuri. Sababu hapa Kenya ushuru yuko juu sana. Sasa wewe anza kampuni Uganda, alafu sasa unajua hiyo import ni cheap. Yeah, now of course. Nikashindwa ira yeye anasema nini? Yeah. Shida nyingine yenye imekuwa mimi I'm still on my rant. Shida nyingine iko kiambia wase waende wa nini? Of course the president ameenda akisema. Anaenda akisema nini each country yenye anaishia cause unajua hii gavana anasema dia sasa anamka Egypt Buddha ametoka Korea Buddha hata ni hard kukita. Buddha utamuona kwa pyramids wewe ngoja utajionea ni hard wewe ngoja uone picha wewe ufollow Rachel Ruto Instagram
ngoja utaona. Au follow. Lazima atatupatia mambo ya Israeli wakitengeneza hizo vitu. Wewe ngoja. Wewe tegea tu. Rachel Ruto mimi namfollow. Kila kitu kwake ni sasa aje Mungu hii ilitengenezwa na Israeli Kenya kuja mguza na mkono yani anakukatua world yake. Sema anapeleka wa mama thao huko. Mimi nakushauri aspoosha mguu Red Sea. Utaniuliza. Aspoosha mguu Red Sea. Wewe utaniuliza. Alafu I don't know come notice every MP. Every MP mwenye ako pro government. Akiulizwa about finance bill. Nakumbuka Salasia. Salasia hata mimi sijui kama anakuwa opposition ama anakuwa. Salasia. Mimi najua ni content creator. Salasia ni content creator. Yeah. Alafu Salasia ni clown wa wanasiasa. Yeah. Unajua kila mtu kila click. Mm. Iko na comedian wao. He's the new Otieno Kajion. Bas. Okay. Zii. Ni kama Salasia. Ni kama ule jamaa utumwa jacket kama watu wanakunywa tei. Mm. Sio naga kwa meza kuna kongana. Yeah. Alafu. Nile rai na. Ule jamaa upatiwa kiza ndaye. Anaambia hiyo gari nimepaka mbaya. Asante sana. Ningoje ni anaenda na pa gari vizuri. Sarasi anaangana nikalia huo mse. Yeah. Because kuna video nimemuona wakiwa na Oscar Sudi. Au kwa church, wako kwa church fulani. Ulichekea kavi. Yeah, nilicheki. Ile yenye wanabonga alafu ni kama wabongi naye. Uliona? Eh. Uliona? Alikuwa katikati. Eh, basi. Yeah. Uliona wanamtreat. Anybody would want to advice from Sudi. I don't want to talk about Oscar Sudi baadaye. But nina sema ni like nilikuwa nasema Ruto ameenda is every country anaenda anasema vile yako na huge capital in human resource. Yeah. Kwa sababu wa Kenya wengi wamesoma na wana job. Na ni true, ni ukweli. So ukiangalia another way of, you know, creating opportunities in the industries. Industries are shutting down. Sindio? So hata hakuna investors wako hapa. We are not producing. So tunakuwa net importer. Yes. Hata hakuna vitu tuna. You know, vitu kama, unajua hizi nini, zip. Zip ya nini? Zip ya trouser. Unajua si import. Unazi import kutoka majuu. True. Yeah. True. Kuna kitu yote yenye tunatengeneza hapa kweli. Ile kitu yenye tuna nini? Sisi ndio tunakuwa breeded. Sisi ndio tunakuwa breeded. Ndio tuna tufanye kazi majuu. Alafu hizo vitu, alafu hizo vitu zikam Kenya. Ukiona unapitishwa ingori yote, jazz no kuna country yenye. Like wanataka mtu young, stressed. Naruto ashasema niko na wao. Yeah. So ana pale hivyo na anasema like we have these men, angry men who are in their 40s. So unajua. Hii ndio mla. Alafu unajua zile countries hiyo ongea kazi mecha. I'll tell you there. I'll tell you there. No. Francisco. Ay. Una natuka. Cause pia natry kuambia like whatever is coming. Kama umebaki Kenya, umebaki na mimi. Umebaki na mimi. Yeah. Kama kusikia nikisema kuna job Germany, kuna job Korea, kuna job, ni country gani yame strike deal? Canada. Buda boss unajua Canada. Raziko Canada zinakapitia. Zii, Canada sindi iliruka. Yeah. Gava yenyewe. Nisema Ruto wacha mchezo. Sisi hatujasema, alikuwa amesema 200,000 jobs. Gava ya Canada nilimwambia wacha kudanganya wananchi. Wacha uongo mzee. In sports. Bet on sports with LimeBet. Walai, yao nae wali mzima. Hizi jama ni ya wajabonga. Wanaacha tu aropokwe. But sasa unajiyo ni content yenye. Anapigia raya za. Uku mashinani zenye zina hata internet. Ndiyo nimekushu ataki internet spread. Because internet kuspread inamaanisha uongo yake pia ita. Yeah. Ita spread. Unajua yeye anasema unajua ni mtu makali. Yeye ana compete na internet. Yeah. Ana compete because kama leo sasa hivi tukianza hii podcast, nimeangalia kwa phone. Leo ametoa statement ya jamaa si jaribu kutengeneza keja yenye inaenda isich.
inaenda more than 12 because ya airbase. Unajua nina kunga sheria because mimi mtu wa Gidhare. Na Gidhare mpaka kupanda juu ya miti tulikuwa tunaambu. Unatakuona Air Force. Unatakuona Air Force mali silaini yekwa. Hey, tunakaa tuko chini. Tuliambua tusipande kwa miti sababu Air Force iko. Azinio ni sheria yenye. Yale Gidhare wanaijua. Hiyo unakuanga aerial threat. Si ndio hiyo. Wewe ni kuishi huko nyinyi threat. Sasa alienda isi. Juice ichi ndio watu wanazisimamisha. Juzi tu. Hiyo time amekuwa Gidhare, si unakumbuka? Yeah. Akisema hapana, hizi ni sheria za kikoloni. Yeah. Hey, pandisha bati. Raya mawala lolo jo wachelewa aje. Wako na structure. Kwa kanzu. Sara ya za Air Force. Weke hii plot bahali yake. Raya mimalizana na jet. Inaenda kupack jet. Inaona mwala lolo anaicheke. Umepack jet vizuri. Na huko nani ya kambi. Na huko inje. Unaona mwala lolo isich. Haie. Amesha bata bahali yake. Masoja mimwambia rais. Na hata ananoma. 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 Masoja I think ndo mwambia rais. Sheria. Sasa leo ametoa statement ingine. Ame warn raia zizi. Na liko sha proof. Sasa ile kitu yenye na trend ni hizo statement mbili zina contradict. Because ya leo inakaa ni kama onyo kali. Yeah. Kwa raia yote yenye imesimamisha keja. Yeah. Because it's especially your area Calif. Hapo Calif. Because hapo ndio kuna airstrip inaanzia anga hapo. Na kamka imeingia Air Force yote. Chukuna boys wangu alikuwa na ametukall. Alikuwa amenicall over during the week. So alikuwa anataka kufanya coverage. Anaishi ziwa. Sinajui. Akaniambia like amepandisha drone some extent. Akasikia you've not been granted permission. Sijui nini, nini, nini. So I think ni any area umetoka from, Ngara ufai. Iyo, iyo kambi. Because si Gidhare iko a bit down. Gidhare iko down. So kipanda tu kiasi. Gidhare jo, sasa ilikuwa baka mamiti zinakatwa. Ukipita Juja Road, hakunaga eucalyptus. Hizo miti refrefu. Yeah. You guys masojo alikuwa na hii ndio kitu mnapanda. Mnataka kuchungulia wali zilaina yako. Niko tunaonesha keja fulani na kugaya mabati. Kwa hapo ukiwa Gidhare unaiona. Ilikuwa tunaambo unajua hapo. Hapo ndo mali kuna SCAD. Ilikuwa hiyo time ya vita ya Saddam. Si tuko na SCAD. Tuko tunaambiwa hivyo. Ndiyo maana hawataki tuone. Sasa mimi niko tukipita hiyo area. Tunapita the other side of the road. Juko likuwa na rumors bako uneza angusha fegi mlipuke. You guys, hili ni Air Force. Imeheshimika. Si ati ni mchezo. Raya zinaishi hapo zinawaheshimu. Zinaheshimu wa masoja. So the fact that unaonaji contradictivo. Yeah. Inamaanisha ni raya. Nikaa mechanganikiwa. Mi ukiniuliza naona nikaa mechanganikiwa. Because akibonga. Hako wanajua ni sheria imekuwa hapo because ya masoja ama ni. Si masoja wenyewe ndi wanakongo wamesema. Hawako comfortable. Hawako comfortable. Juhu wakienda kuficha silaha. Unaona. Unaona mweka. So unajua ni kama kuambia. Iyo base shift. But for me, mi naona ikikamu kwa hii story yetu ya nini, content creation, tuko na defenders. Tuko na defenders. Mi naona mi tuko sawa. Hakuna vile Butita anaweza kuwa kwa plane. Na Prezo. Side by side. Alafu tuumizwe. You guy. Chipukizi mwenyewe. You guy ujui. Ujui Kenya, unajua? Our boy Chipu. Hawezi kubali situ. Zii, unetagawa itakuje lambishe. Of course kuna wa content creator. Hii ni kitu imefanyika kutoka enzi za Moi. Juu enzi za Moi bado kulikuwa na content creator. Si ati content creation. Vitimbi na kina. Hawa walikuwa trendsetters. Unachiki walikuwa na performia nani? Walikuwa na performia Orezo. Sasa makomedian wengine walikuwa na perform kwa maclub. Hii sasa. Unajua kuna A, B, kama huko Hollywood. So, Gava ya Ruto ime-identify content creators wenye. Inafikiria watapusha je.
agenda. So ikisema tunakata 40% wana support. Because unajua content creation, unaweza kuwa leo unatengeneza mita, next year unatengeneza ngiri 10. So kwa ulimake decision ati watu wakatwe 20% because unatengeneza mita, eventually utakuja hapa chini mahali watu wengine wako and then watapanda juu. So ma content creators wale wanaingizwa na Gava box. Yeah. Hii si time ya kuingia box ya Gava because nimeona kitu wanatumia kata siku hizi. Hii ni kitu inajulikana, Gava inakuja inapigia naona Rapture ni msemi bigi. Wacha tuonge naye tumweke kwa ka payroll ka kitu kama kaso kwa mwezi. Unajua Raya Mob? Unajua Raya Mob ni lazy. Yes, unajua. Raya sitaki kufanya kazi. Nataka pesa ya pesa ya bure. So kama unapatiwa kaso mwaka. Ndio. So no. Ai, mimi ni compete na iko nini na aina. Lakini mimi nikikuzishwa jo uta. Unaona vile tumeanza? Unaona vile tumeanza ku reduce. Raya yetu analipanisha ndege. Ile raya ilikuwa inakaa hapa. Ilivutiwa tu na arifu ya Oscar Sudi. Yani unaita hiko nini? Acha ujinga. Mimi ndo najua ile kitu hiko. Unataka cha hiko nini? Hiko ticket. Raya sasa hizi iko majuu. Raya iko majuu. Lakini yeah. I hope I'm a page to wetu wote nyoko na walikuwa honored. Walikuwa honored they have the they have the new titles. I hope watatukumbuka tu. Na wasipokumbuka of course itakuwa ma content creators wengi sana watakufa na Gava ya Ruto. Because wale content creators walikuwa watumika na Moi. The moment Moi alitoka, hiyo comedy yao ilianza kuwa associated na hiyo regime. So nakumbuka watu wanataka something new, some time ya Obako. That's why stand up ikaanza kucome through because watu wana identify. Internet ili expose content creation ya. So tuka take tuka take stand up, tuka take sitcom, tuka take skits, so tuka zi combine. And of course ukiangalia kuna watu wanyame tulikuwa tumetry kuingia na skits back in 2009. Kuna asia walienda waka venture into stand up. Asia walikuwa naenda pale Churchill. Now they couldn't have done that if they didn't have a place wasia wenyona wana refer tu wenye wana consume your content. Kweli. Na whatever. Wolu kwa say wa Dave Chappelle. By the way, unajua Raya ilikuwa around nilikuwa nimeona ume chapa tweet flani hiyo around. Mimi niliona photo walikosea man. If I knew kama ningekuwa na uwezo kama akina Butita ningekupeleka kwa hiyo Raya. Hiyo Raya ningeigotia na niambie mimi, wacha nikwambie. Hebu salimia ukijana. That's it. Panda ndege. Mpaka mtoi nilimwambia. Nilimwambia unajua Chappelle alikuwa mtakwai. Unajua mtoi wangu yuko allowed kuona Dave Chappelle. Yeah. Mpaka afike of age. Hiyo ni nakonga shida yake. So hata ajui content ya era. Sio anakuwa amechanganyikiwa. Mwenye amekuwa named after. Sasa kila time kwa baba, kwani uliniita jina ya mtu mwenye utaki nijue? Naomba wewe material ya mtu kama Dave Chappelle si ya watoto. Mimi nafikiria ni mwizi. Sasa ile nyingine ndogo ndio kula moto zaidi. Niko niambia uko na miaka 8. Richard Pryor utamuona 8 years from now. Si ni mchezo yuko hapa. Lakini of course you wako na phones, washaenda online wakaangalia. So ni wana ni enjoy tu lakini washaangalia. Washaangalia of course. Sasa because nilisikia ira yangu ndogo ikimba hiyo ngoma ya Chappelle. Kaskiza. Nilisikia nasema Chappelle show. Yo mama zingine. Niko mio ni muziki gani? Akajifanyisha. Nyanya akaanza kuweka wadi zingine. So baadaye nilikula moto vile wako ni. Alikuwa hapa for some short. I think ilikuwa ni event ya ni ya like one plan. Kwa ni event special alafu nila kambua do something for the love. So and of course the fact that Ali end up like you do and short notice, it was good for him. So if you don't have the balls to survive hii Ruto government, asha kuambia please unafaa kufishia ni kajitombe. Hizo place anaenda ki negotiate this. Now talking about balls. Kuna study flani nilikuwa nimecheki. Of course nilikuwa nimesport alafu mwafa alikuwa ameshare. Kuna study na show
Like if you lose balls you live longer. Ukikatwa K you're okay. No zini utafiti. Na unajua shida yenu ni kuamini utafiti as it makes sense. I think umeona like. So nikatwe K ati ndio ni live long. Ai. Mzee, nikatwe K ni live, hiyo ni science gani? Ai mzee, chorea hizo. Life expectancy jo. Life expectancy. Unajua K ikiwa moja baka walking style change. Msijui. Zinafaziwe mbili. Ai. Ni vile wewe ujaona madingo amepigwa kwa kanyaga. Unajua dingo upigwa K mbaya. Ai. Oh, na ile nini? Na ile buti ya karao. Zi, Mob Justice. Oh. Yeah, sikuna rayo kuja kwa K Street. Wao unacheza na Mob Justice. Sikuna rayo attack tu hapo. Wacha tu gonge Justice zai. Temia Mob Justice. Rayo uchagua mali itago. Itagonga. Sikuna rayo. Aya. Amefikiria tu utro vitu blindly. Zi. Kuna rayo za macho, meno. Rayo zimelala Kenyatta hivi. Ana unamuuliza ni nini? Anakuambia nikikwambia utaamini. Mimi kila mwezi yote amepigwa Mob Justice mzuri. Anapoteza hata macho hata meno. Mimi ya maji. Nilivunjwa. So madingo kuna wale wengi washaumizwa kwa hii. Either na karao ama na raya. Hizo raya mbili. Ushikwa na raya. Yeah. Raya zwanga zina attacking K mzee. Mpaka hata na mawe. Ju mimi shekula oxbow. Shekula ox hapa kani. Unajua usave oxbows. Nini yo? Kani. Oxbows. Yeah, okay. Usave oxbows. Ndamombe. Yeah, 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 yeah. Like tunaletwa tu. Yeah, unatukata in half. Oh, mimi nimekula ya nini? Unajua kuna kwa watu wa mtura? Mtura ni kula. Watu wa mtura wanauza. Yeah, mtura siwezi amini ni ya mnyama mwingine. Buda zina inakarangwa. Yeah. Kula kwa mtura mdomo mafuta. Unataka ni mafuta. Mafuta inachemka. Kata hapo wewe, kata ikiwa moto. Unakata kiki. Kuna raya tushaidishi nayo. Nini? Ya mbuzi. Kumbuka tumekaa kidogo nikasikia mnyamka kuna bonga tu. Akasema hiyo kondoo mali ilikuwa fighter idiot after kula kiki ndipo tu falme kutoa boy. But sasa unajuki uki lose balls ni kwa na Google. Uki lose balls of course uta live longer but uta lose si dog yetu by the way. Dog yetu tumeifanya nini castration. Oh, mekata. Yeah, yeah. Oh. Nini? Of course, sai I don't think isha acha barking. Why bark elibo? Ah, isha amsha ipoteza life. Unajua pia castrate dogi. Unajua dogi zinakuwa gazi. Ne, inaanza kutoa you hata nini? Fa you dondoka. Oh, saa yu dondoka. Inaanza kuona nikaa iko. Yeah. Na nini? Of course, saa kwa mwanaume musikia. Musikia nini? Musikia hata sauti. Inaanza kuwa nyororo. Oh. Sasa kuna like, rapture. Like yuko 90. Unajua sauti nyororo wa gambaya sana. Yeah. Ushaona raye kono yo sauti. Yeah. Ushaona rawe. Yeah. Naturally si ati amekatwa. Yeah. Amekatwa. Kuna raya alikuwa na hiyo sauti. Kuna raya fulani msapere. Naweza kumbuka jina yake kweli. Raya za Gidare hapo Dayo Petrol Station. Hiyo area alikuwa ni hapo juu. Dayo. Alikuwa na hiyo sauti. Nina. Niki. Unajua alikuwa msapere. So ira ya. Walikuwa maarif. So raya moja alikuwa na wife lakini wengine ni maboy. Jo alikuwa tu maboy in their 20s. So kuna time iraya imepiga iraya iko na bibi. Majira alikuwa na hard time convince wife huyo ni mwanaume.
Wife alikuwa amezua. Yeah. Wife alikuwa amezua. Ilibidi paka ira hey come the wife askizi aone. Ai. Yule alikuwa na soprano nyingine ya kiraya kabisa. Unaweza fikiria ni de. Hiyo raya ikakuja na kisapri. Ikakuja hiyo raya na kisapri. Wewe waje kula ndio wewe. Kadere maudu nyumba. Sina mizo raya zingine vile. Okay. Okay, cute. Ai, hapo ndo mali niliogopa hiyo sauti nyororo. Niona kumbe hizo raya zinaweza vunja boma. Na mimi najua kuna wanaume tu, unajua kuna mwanaume ubonga na sauti nyororo. Iko sangi, area zote iko sangi. Iko sangi moja, eh? Na sasa au ndio wagana na temper tu. Kuzo na ni kama unamdara. Point yake endi across. Love to talk a story. Majuzi tulikuwa naye kwa nini kwa bus. Yes, yes. Of course ulikuwa na scroll simu. Nikumekaa nyuma yangu mimi kwa mbele yako. Kuna scroll nikaona raia akasema, "Hebu nione story," nikashangae. Mimi nilikuwa nashangaa ila haya ni conman. Mimi nilikuwa nashino nini ameona? Nilikuwa nimeshika tena na nguvu. Yeah. Nilikuwa zile za kama ni nia. Eh, yeah, naona anaanza kumulika. Yeah, mbona nile anashika phone yako na shangaa. Ni ati nataka kuona hiyo story. Unajua kitu ya kwanza ni nikali anajichomea. Alikuwa anafanya nini kwa story zako? Alikuwa tu anaangalia. Unajua kuna raya unaweza kuwa kwa naye. Uko busy kwa tenje. Siko unajiza raya. And then unaona tu wako. Unajua unaweza raya. Hata labda ulikuwa unasoma. Ukimcheki analenga. Mna reply message naye. Mna reply. Kuna Raisha icheka meme jo. Elisikia kali. Ati kali sana. Ata mi kuna dude lini show. Ati ezangi kuvumilia. Kuangalia simu za watu. Ati kutoa tu simu. Umnarudisha message na yeye. Mna jam wale wa kuchungulia. Sira nini iliona? Iliona message ya nini ya Mshwari. Kulikuwa na hiyo news ya Safcom wamesema kama uko na do ya sawa Mchwa. Hakuna kuingia kwa Mchwa. Na unajua Mchwa ni ya wanabiashara. Mchwa mimi naijua kama ya wanabiashara. Juu kuna rada alikuwa anakata nayo maji. Na alikuwa anasema pesa ya kutumia ya kwa M-Pesa. Nikiera kulipa nione imeigia fulisa na jua sare imei. Na ingia kwa atoage kwa Mshwari anarudisha. Zizi. Waga amegawanyisha before aende kwa bam tu. alikuwa anatuambia live. Alikuwa raia kutengeneza matisho ya kuprint. Alikuwa anatubaya tei. So kama kulikuwa na businessman ako na deni. Unajua biashara imesimama. Ndio ndo sana. Unajua businessman ndio tumia gayo ya Mshwa. Wengi sababu do yao inaingia kwa simu na unasikia inaingia tu kwa simu. Tuma kwa kwa simu, tuma kwa simu. Sio ikifika jioni anatuma hiyo yote. Kwa Mshwari ndio sasa kesho aanze tena biashara na click. Ajue ile do ametengeneza. So hao ndio kanaenda kwa. Mtaenda kwa Nokia. Julius kato ki change phone wanaendea balance tu. Kwanza ana target hizo raya zenye. Mimi kuna raya na juu ziko na namba kaa 6 tu. Za kuepa madeni. Kuna raya. So ki change number unajua? Yeah, of course. So unajua ID in the same. Mimi niko na two Safcom lines. But si ati niko na hepa. Si ati I'm not nini. Si ati sijakula blacklist here and there. But si ati ni kuchange. Ni ile nilikuwa nataka a personal line na line ya maraya za kawaida. So unaona kama nilikuwa na Mshwari hii ni nyingine inaka balance yangu kwa ile line wanaikujia yuka. Hiyo ni kupoteza wateja. Mtu wangu unajua wa Kenya hawapendi kutishwa. Hiyo ndio shida moja kubwa na wa Kenya. Ukiwatishia hivyo wanahamaga wote. Ngoja utacheki.
Raya zitahama. Utawala zimepanga line kwa haya tena. Raya sasa zitaenda international. PayPal. Unaenda kuba invest kwa hoka. Ni yake kwa PayPal wewe, staki ujiga. Nimekuwa bia, unanulisa namba ya tiri ya kasiani. Staki ujiga. Mutu unaweka pesa ya mjiwari kesho ya ukiamuka asubuhi ya una hata dururu. Mfangu utakura bahingoza na PayPal. Raya umia. Omadha wanakua nuliyo ni gani. Ambu kama awesi kulipa na PayPal. Na wala uwajari na fitia. Juu watu wana watafika mahali waanze kubelieve. International. Uli wana raya yetu. Unafura haitumii internet ya Kenya? Zizi. Ilifika mahali raya yako wana hapana. Up and down is too much. Wana vile ndio mwafa kai chini ya fikirie mi natoa internet US. Zile kwa dissatisfied customer. Yake itapitia nini? Yake itapitia kwa ocean. Iko juu. Na by the time tunapiga 10 years mpaka hiyo busy ya internet wata lose. Unajua ndio busy na wapa do. Yeah. Hiyo ndio busy na wapati. Eh hiyo busy na wapa do. Na anda nini inaenda kuongezeka by the way. Na hii finance. Yeah. Credo inaenda kuongezeka. Like even nini walikuwa nasema hata kutuma so. Kutuma so yo 40 bob. Nini kutuma so haitakuwa free. Oh. Yeah. Juu hiyo nakumbuka ni unye alituwekea. Mazie. Hiyo hiyo imeniokolea. Kutuma so mara 4. Unarayalisha intumia tao. Buda unaona so mara 10. Unaona punch. Punch. Punch na kutumia mara 5. We complain ukitaka. Punch. Kama ni thao hiyo ni sawa. Thao misi na noma. Lakini punch. Mimi nilikuwa one of those rayas. Umenitumia 100 ngoja wewe ni nini? Nimekutumia 100 namna gani? Ngoja ni nakupatia pesa yako wewe. Umepata 100 nyingine ya pili. Angalia pale cost 00. Umepata 100 ya tatu. Mimi nilikuwa natuma hivyo by the way. Juu nakumbuka ile time ilikaa ilikuwa time ya COVID. Yeah. Ile time unye alisema, ndugu zangu ni mnaumia kutosha. Shida ukibonga about traders unajua hizi nini hizi vile kayari siku hizo anaenda from shop to shop. Unajua anaenda kama wachuuzi. Wachuuzi. Mchuuzi ni? Mchuuzi ni hoka. Hoka. Unao anaenda kaa customer. Anaenda kaa customer. So anaenda pale wakiona ni kama umeka wakiona kama umeka those payment methods. Buda. Sijui lipa na ni Equitel, lipa na M-Pesa. Sijui meka nini pay bill ya KCB, INM, sijui Barclays. Hiyo ni njaa. Juu nisha yenda place. Sikuizi hata ataki raya zenye zinasema, atuwecha ni kulipe na simu. Juu aliambia tuwe ni nani. Kwanza hizi places za wholesale. Ukienda ubaye kitu moja moja. Unajua kama ni diaper anataka like uchukue 10 pack. Kama ni tissue ni 10 pack. Kama ni nini uchukue. Mimi nilichukua pistano. Ikachukua kale kana hivyo kadogo. Akiniuliza kijana wewe ni nani? Alafu nataka kulipa na simu. Niliona tu amedondoa hizo vitu zote. Hizo malipa na M-Pesa kazimbosho. Akaniuliza ni aje? Unajua siku hizi hatukai na amani. So siku hizi ukienda kuuliza nini ukitaka kulipa. Kuna place kuna mother alidondoa ka. Alidondoa ni lipa na M-Pesa. Adua mana guonyo gima ili kusidua ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya kimombo nyako. Baby nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.